Na tukiachana na masuala ya elimu, tuangazie taarifa nyingine ambapo katibu mkuu wa uchukuzi Joseph Njoroge amesema kuwa serikali inalenga kuwasajili waendesha bodaboda afikia nusu milioni kwenye kaunti ya Kiambu katika shughuli ya usajili inayoendelea kote nchini. Akizungumza eneo hilo alikokagua shughuli ya usajili, Bwana Njoroge amezungumzia umuhimu wa shughuli hiyo akisema kwamba sekta ya waendesha bodaboda itadhibitiwa nchini na kwamba hatua hii ya usajili huenda ikaongeza mapato kwenye sekta hiyo, kwa kiahidi kwamba serikali itashirikiana na mamlaka ya kudhibiti bima IRA ili kufunga kampuni zisizo na vibali halali. Tunataka kurainisha hii biashara. Tunataka kama mtu anatoka huko Mombasa, ametumia train, anafika kwa train station, anakuta hapo anagojewa na matatu au bus au bodaboda, whatever amechoose na ile inafaa ile pesa anaye, hata kama ni taxi, hata kama ni nini. Anapelekwa mahali anaenda. Akifika huko kama amebebwa na matatu, anachukuliwa na bodaboda au taxi. Na hiyo yote iwe integrated. Tunataka hiyo yote iwe integrated. Ndio yule mtu anapanda hiyo train hapo Mombasa anaweza kuwa amelipa pesa ya mtu wa bodaboda, amelipa pesa ya mtu wa matatu, amelipa pesa ya train mahali moja. Nitahusika na nitaenda kuhakikisha tumejaribu kufanya hata kama ni mobile station mahali kama Kiambu ambaye itakaribia wale wengine. Hii kitu itasaidia na itasaidia watu wa bodaboda ili yule mtu yote ambaye ni mharifu hataweza kurejesa, kwa sababu hii biashara tunataka kuifanya na kuimariki kwa kulingana na ile njia ambayo inafaa.